kwanza kwa haraka haraka kabisa, swala kununua tuzo siliamini kwa sababu binafsi sijawahi fanya. Lakini pia hata kwa akili ya kawaida tu, tuzo unanunuaje? Kwa sababu wasanii wako wengi sana wanaokuwa nominated, umeelewa? Sijui kwa kama wasanii wanakuwa wako wengi ambao wanakuwa wako nominated, unawezaje, utakuwa na bei gani wewe ya kusema wa Nigeria washinde bei, wa Zambia washinde bei, Uganda washinde bei, yani dunia nzima wewe ndio ufike top ununue, utakuwa na bei gani? Afu unakuta mtu mwingine labda kapata 2, mwingine kapata 3, mwingine kapata ngapi, kama hivyo Harmonize kapata labda 3, unakuwa na bei gani tena ya kununua hizo tuzo zote? Umeelewa? Nafikiri labda tu ningesema kwenye upande mwingine kwamba watu wa nyumbani au wa Tanzania tungebadilisha mindset na kuwa kwenye positive, kwa sababu ili wasanii waende mbali hawahitajiki kupata crowd ya watu wengine ili ndo waende mbali. Wanatakiwa kwanza wapate crowd ya nyumbani kwao, ili ile crowd ya nyumbani kwao ndio iwasaidie kwenda kupata crowd ya watu wengine, kama wanavyofanya Nigerians. Wao wenyewe kwanza wanasupportiana sana. Wao kwanza wanakivalue kile kitu chao kwanza. Nguvu wanaweka kwenye kitu chao, hata watu wengine nyewe mnaiona. Msanii yote duniani akitaka kufanya kazi na wewe, anataka angalie kwenu unafanya vipi, wanakusupport vipi, una nguvu gani. Ile nguvu sasa inakuwa ni reflection ya wao kuweza kufanya kazi na wewe. Lakini sasa kama watu wa tuzo wamekupa wewe tuzo kama msanii bora, wanategemea watu wa nyumbani kwenu wawe proud na ile tuzo. Wanashangaza na kuja message pale, nyinyi mmeuza hiyo. Yani inakuwa ina disappoint. Kwa hiyo siamini kwenye swala la kununua tuzo. Kwanza naanza kujibu ya kwanza uliosema. Harmonize tulikuwa lebo moja, kuna tofauti nyingi ambazo zilitokea mimi na yeye, ambazo zingine zilikuwa za makusudi, zingine ni misunderstanding. Yaani kwamba mtu anajua hivi, mwingine anajua hivi, then ikawa ni ugomvi mkubwa. Lakini at the end of the day sisi binadamu tunaishi, lakini baadaye kuna maisha baada ya vita. Umeelewa? Sina kuna vizazi pia. Sisi tunaweza tukawa tuna ugomvi, watoto wetu au familia zetu pia wakaendelea na ule ugomvi. Tumeona mambo yalitokea kwa kina Tupac, kwa kina BIG. Then we don't have to keep it kwenye nchi yetu. So tuliongea kama watu wazima kwamba hataki kugombana. Kwa nini? Kama kuna sehemu tumekoseana na nini? Tuliongea mambo yakaisha. Kwa hiyo he's my brother. Licha kwamba sisi tuna ukaribu huo eti kwamba tunaongea, lakini hatuna vita. Au sobana. Tunaongea, sometimes tunakutana, tunapokutana maisha mengine yanaendelea. Speaking about Five for You, ni kwa muda mrefu hapa nimekuwa sijatoa kazi kwa sababu nimekuwa busy na vitu vingi sana. Kwa sababu sasa hivi nimekuwa na ratiba nyingi sana. Ukiona naweka hashtag global way, kuna kazi nyingi sana ambazo za nje ambazo zinakuwa zinanibana, zinachukua muda wangu mwingi. Kwa hiyo unakuta hata kupanga release inakuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo kwa sababu nilikaa kimya muda mrefu, naachia nyimbo 5. Sio EP wala sio album. Ni separate songs, ila ni 5. Nimeelewa? Sijui kwa 5 for you. Na wale ni familia na tunaongea. Baba Levo ni mwanangu, ana mautani mengi same to Romy Jones. Yani nothing serious. Ukiona ka comment anatania tu, anaandika tu kufurahisha tu watu. Lakini hatuna tofauti zozote, ni ratiba tu. Ujue misho yangu lazima uniambie mapema kama wiki 3 nyuma, ili niweze kupanga watu wa props, tuweze kupanga ideas, tuweze kupanga team inaweza kwenda kufanya kazi. Sasa misho yangu moja ni more than 50 people, 100 people ambao wanaenda kuihangaikia show. Umeelewa? Sijui. Kwa hiyo ukiniambia njoo kesho kutwa, hiyo show haiwezekani kufanyika. Kwa ni swala ratiba, na tulikubaliana before show gani na show gani ambazo utafanya. Kwa hiyo hamna tofauti speaking about Wasafi. Lakini speaking about namaliza swala la mwisho. Speaking about Harmonize, muziki ni vibe. Uwezo kusema tunaenda kurekodi hit leo au tunaenda kufanya collab leo. Itakapofika time tuna vibe au tuna idea yoyote tutafanya. Kwa hiyo tegemea chochote kinaweza kutokea anytime.